Lakini siku moja, shetani alimjaribu Eva. Mwanamke akalichuma lile tunda akala. Kisha akampa mumewe pia aliyekuwa naye naye akala. Tendo la aibu la Adamu na Eva la kutotii liliharibu utulivu wa bustanini. Utulivu kati ya mwanamume na mwanamke na mapatano kati ya Mungu na wao. Mwanaume alilaaniwa na maisha ya taabu. Na mwanamke aliongezewa uchungu wa kuzaa na kutawaliwa na mumewe. Lakini Mungu aliweka ahadi pia kwamba siku moja uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa. Katika